Bwana, lakini ngo yangu bwana inakuanga imeweza. Hii inasumbuanga wasichana kwa hii plot mbaya. Hiyo inasumbua bwana. Wewe kiateka. Hapa ni aje bwana sana kufiti bwana. Bwana siku nyingi umeniachilia Umekuachilia wapi? Yaani hata umehama. Bwana mimi nahama aje bwana. Mimi sasa mimi ndio huwa Ona first things first. sasa nikikuona hivi najua unataka kitu. Hakuna kitu. I know. Mambo ya kawaida. Sasa my wife ameenda chama. Sawa. Nataka nilete side chick wangu unajua pia. Unajua bibi zetu pia very boring. Well, acha ya Mungu Very boring. mambo ya kuoana bwana mimi sitakanza. Ameenda for 1 hour. Continue. Hiyo 1 hour akanifanya mashughuli yangu sawa. Ukiona tu ametokea hapo hivyo kwa hiyo kona akitokea tu hivi unisignal sawa. Sasa bwana mimi ni watchman. Mimi nikiateka bwana mimi si watchman. Mimi nitakuchunga. Utanichunga aje? Wewe ndio watchman. Wewe ndio kuchunga sawa. Mimi nitakupanga vizuri sawa. So usigonge mlango. Ukimuona tu hivi just whistle sawa. Ukiwhistle tu Nikiwhistle tu utasikia. Ukiwhistle tu utasikia juu. Sawa. Utakuwa hapo sitting room sawa. Bora umesema bwana utanichunga. Jaribu kusahau hiyo maneno. Unaona tu yeye nikimalizana anaenda kupea. Nipe bwana vitu za kumalizia mimi sitaki. Mimi nataka pesa. Unataka Pesa. Sawa. So umesema ni whistle. Whistle. Hii mmoja Utasikia. Sawa. Nikimuona tu umesema anatokea. Akipiga tu kona hivyo naona. Sawa. Hapana, hajakuja bwana. Naona whistle nini? Mimi ningewizo na kuita. Pole bwana. Nilikuwa naosha hapa. Sikia, ukimuona kitokio ile una whistle mara mbili sasa. So ni sawa bwana, usijali bwana. Sawa. God have mercy upon us. Ati amesema nikimuona nafanya. Hajakuja bwana. Nilikuwa napiga practice. Unajua lazima ni nini kwanza. God have mercy upon us. Pole bwana. Wewe ndio unihesabu lunch bwana. Unapika nini? Napika story wewe. Sawa bwana, unihesabu bwana. It is smoky, boo. Sasa alafu brada. It was Netflix and chill. Netflix and chill. Unakuja hapa kama huyo unapili. Na kwanza nani anagonga mlango wa kamzi? Sio ndio wanachana na huyo ni gateka. Una wewe. Cheki nini? Ndio nyumba ya mara kama na wewe. Mbuka hapo kwanza nione. Kataka sasa. Kwa sana bwana. Kwani nini firimbi na mandoo kwangu? Kwani umeleta maandamano kwangu? Hapana bwana, niko naangalia tu maslahi. Najua nyumba yenu inawasumbuanga sana bwana. Niko nimekuja kuona at least. Na umesweat kwani leo umefanya kazi sana? Nimekuwa na kazi mingi leo. Jasho inatiririka sana kabisa bwana. Mimi nimetoka chama wote nilikuwa nimesikia mnatafuta nyumba nyingine nini. Kuna nyumba pale iko mpaka na AC bwana. Hiyo nitaona baadaye. Wacha niingie, nimechoka mambo ya chama ya mama. Wacha nataka nyumba iko na AC. Ninataka lakini si sahi. Niko tu utapenda hiyo nyumba. Najua nimeinsist but wacha niingie tu ni rest hata nikule. Nitakutafuta. Imagine hiyo nyumba nipenda kabisa. Nitakutafuta. Wewe ateka bana. Wewe nimekupa tu kazi moja ufanye lakini uko na jokes. Sasa hiyo ni nini unafanya? Nakusaidia kila saa. Awe ishia bana. Mimi nitaseta alama. Kuna wiso kila saa. Awe ishia bana. Wewe enda. Mimi tajisort mwenyewe.
Nitahandle mwenyewe, nitahandle. Mwenda. Umesema utahandle kutoka hapa. Sote. Sawa basi. Mimi mkoi. Na nini endelea hapa? Nini endelea hapa? Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Shaïla. Le monde parle en plus. Bwana na nilikuiso bwana na lakini hukusikia bwana. God have mercy upon us.